alikuwa anakutania Elvira nje kwa nalia na wewe unalia. Eh? Sema ukweli. Hiyo ni kweli Elvira. Lakini mimi siko kama wale unayofikiria, unasikia? Lakini kitu kile nataka kukushauri. Mimi namfahamu marehemu baba yako. Baba yako alikuwa na hela mingi, manyumba, magari. Lakini kitu kile nitakwambia, weka za roho kwenye huku. Kwa zero. Kikiote kile kile watakufanyia kwa zero. Lakini kwa siku Mungu atakusaidia. Ukisema baba yangu alikuwa na mali mingi, unasema eti ni vumilia, unamaanisha ni sikuelewa vizuri. Weka za tu roho ndogo wangu. John. Oh. Leo kusoma. Ah. Eh, sito kwenda kutumika mtihani kwa mbele. Ni twende. Jambo dada Beth.
Bella, jambo. Niko naulizia tu dada Elvira sababu tangia asubuhi sijamuona hapa. Ngine amuki sijamuona, sijui ameenda wapi. Kwani umesikia mimi ni mtumishi wa Elvira? Sijamaanisha hivyo dadangu. Niulize sababu tangia asubuhi yote naamka sijamuona na muulizia ndani na mkosa. Sasa namtakia kazi gani? Nataka kumuona wapi? Sio kila mtu utakuwa unafikiria ni mwenzako. Wala kila mtu utakuwa unakuja kuuliza mtu wenye unataka. Mimi siko mtumishi wenu hapa. Kama unataka kumuliza Elvira, nenda kumulizia kule makaburi ya mamako na babako. Unasikia? Elvira Dabela. Mwanadamu na damu kosa hesabu ya kurudia vibaya. Tumekutenda kosa gani kiasi hicho mtuchukie? Eh? Taleno ulijui. Bella. Oh, sweetie. Sasa. Hicho ni kionje. Kipigo kikubwa. Ni hatari. Nimekutana na mkosi mbaya saa hizi asubuhi. Mkosi wako. Chukua. Hai. Nimefanya kionje.
Unahitaji nini? Mama, mimi natoka huko. Na juice yenyewe iko juu. Unahitaji? Ni mbona akili timamu? Sasa mimi nisimame nikakupe wewe juice. Nenda ukachukue kama hautachukua ukali. Haraka nenda ukachukue juice unywe. Mazuri kanisani. Wakahubiri kuhusu kujenga familia, kuhusu kupendana. Inajenga familia nani? Familia dunia nzima tu anahubiria. Na familia hiyo uliona hapa imebomoka. Ah, mama, mambo mazuri. Mama nyukua nifurahi. Nataka nikuulize, umekahubiria wapi? Niambilisheni ukweli. Mwanzo wewe ninakusikia kama kuna harufu imekula kitu fulani. Sio. Pita. Pita. Mtakula pasi. Masi vita. Mtanambia kama mikula pasi wala kukula pasi. Eh? Nitafua kiti mami. Wewe ume. Nimekuambia upite kwa nakaa kwenye kiti. Unaona mchapo kile kwa kwenye kiti. Eh? Panga za mbio haraka. Panga za. Panga za haraka. Nakuambia ukae hapo unakaa kwenye kiti. Unakaa kunizoea vibaya. Eh? Na waumiza mimi. Acha acha kushika hata kwenye kile kiti. Acha kushika. Sogea, sogea. Na wewe mamoti hapo. Maliza mimi. Mwanangu acha panda wapa sumu hawa. Eh, damu yako. Bila kuzaliwa na wewe. Na kuambia damu natoka tumbo moja na pili. Sogea kusinianibie kitu. Sogea kusinianibie kitu. Sasa mnasikia majibizi na damu kwa kwa. Nyinyi kwa mimi. Unashinda chuoni. Unanisikia? Na wewe unanisikia? Wiki mzima hamu. Sakoshi unataka kufanya nini? Dada mimi naamua kwenda. Hii masumbuko ukienda alafu kiniacha mimi hapa. Eh, hey, unapanga kwenda mimi hii matatizo nili wewe ukabakia mimi nikaenda kutafuta maisha. Nitakaporudi mimi nitakuja kukuchukua eh. Sina pa kwenda na wewe. Si nisikilize. Tuvumilie masumbuko, tuvumilie. Ila sasa hivi ukienda ukiniacha hapa. Mimi utaniambia hata nilizo mkonda kunita sema ni umeenda wapi masumbuko? Sio nitakutafutia wewe matatizo kwa hiyo. Sasa wewe unajua hapa kwamba baba akifika tu hatuulizagi tatizo. Mama anabaki anatutazama tatizo tunyanyasa. Nyeri kaondoka. Sikizeni kwa bibi.
kuna mtoto kinasoma amenambia anaitwa Sylvie Sylvie son enfant amenambia mbetu vumilie na wanasemaga kila siku mvumilivu ulambivu angwae matatizo sasa yanakuwa mengi sasa eh why ndo ucho basi tuudie nyumbani wakitu kutana hapa na Isa koshili matatizo. Koropa vizuri nakwambia koropa vizuri na wewe. Eh? Uko unanitolea jitu hapo mimi? Nitawakomesha mpaka mshike adamu. Nakwambia kwa vizuri kimwaga. Ah! Wewe. Una mwaga chakula ambacho mimi niko nakula. Eh? Mpokota sasa jina ukile chote hivi. Nakwambia koko koko. Wewe. Na wewe kuruka kitu. Okota, tena nakwambia bili. Kati ni wazi kwa. Unajifanya kwa unanishinda akili. Eh? Wewe, soga. Soga kule. Wanta jifanya mbu. Eh? Kula ya chakula. Nakwambia soga kule. Nakwambia kuna nishelecha. Icha kwa hodi ya baba hako jali emea. Nikuwa nakwambia ule kisho unanitizama sani. Eh? Babako kule makaburi na anapata cha chakula chakula hiyo. Eh? Nakwambia chukua kile chakula chote ukile. Eh? Si mama. Unanisikie? Na wewe koropa kwa umalize na hicho chakula ukile. Nenda kule kaulie kule. Ale haraka la koropa. Koropa haraka. Ebu nipate kwa majini na awe hapa. Kwa mbia ndawa kumesha hapa mpaka mshiki ya dawa. Na jambo nzuri mwanao. Unajua, baba yako amepokea ila kutoka kwenye banki ya Rwanda, kutokea banki ya Rwanda. Unasikiliza mwanao? Wewe ongea tu na kusikiliza. Ebu nisikilize ni vya muhimu, vina faida kwako, vina faida kwangu. Zile pesa zenye alipata ni hela nyingi sana. Sasa nilikuwa nataka tuzichukue mimi na wewe. Nansikiliza. Tuzichukue mimi na wewe. Tuzifanyishe kazi, kutafute hata upango wetu. Sasa lakini mama, eh? Usema hata tuzichukue mama angu. Sicha kwambia tayari tutauza upango. Lakini mama, ile swali naona ni fresh. Lakini sasa, kusema nizikusipe hizo pesa mama. Tunasikia kama hivyo ni mkwe. Uona matatizo mwanangu, mimi ndio nitakupa mpango wote. Unanisikiliza? Mpango wote nitakupatia kisha utachukua hizo hela. Sur les galets, le vent dans tes cheveux défait, comme un printemps sur mon trajet, à
diamant tombé d'un coffret. Seule la lumière pourrait défaire nos repères secrets. Où mes doigts pris sur tes poignets. Je t'aimais, je t'aimais, je t'aimerais. Tu fasses, l'amour est partout où tu regardes. Dans les moindres recoins de l'espace, dans les moindres rêves où tu t'attardes. L'amour comme s'il en pleuvait, comme s'il en pleuvait. Nu sur les galets. Tant qu'il te connaît, il est si beau, c'est sûrement vrai. Il est si beau, c'est sûrement vrai. Lui qui ne s'approche jamais, lui qui ne s'approche jamais. Je l'ai vu pris dans tes filets, je l'ai vu pris dans tes filets. Le monde a tellement de regrets. Chose que l'on promet, une seule pour laquelle je suis faite. Je t'aimais, je t'aimais, je t'aimerais. Je t'aimais, je t'aimerais. Mmh, non. Et quoi que tu fasses, l'amour est partout où tu regardes. Celle d'après, cette vie, celle d'après. Tu seras mon unique projet. Tu seras mon unique projet. Je m'en irai poser tes portraits à tous les plafonds de tous les palais, sur tous les murs que je trouverai. Et juste en dessous, j'écrirai que seule la lumière pourrait et mes doigts pris sur tes poignets. Et mes doigts pris sur tes poignets. Je t'aimais. Tu fasses, l'amour est partout où tu regardes. Dans les moindres recoins de l'espace, dans les moindres rêves où tu t'attardes. L'amour comme s'il en pleuvait, comme s'il en pleuvait. Nu sur les galets. Yo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Kipi tena mama? Jana tunakumbuka kama mama tumetoka. Yaani kule ambapo tumetoka mama ameniambia baba ameleta pesa fulani. Mhm. Eti ngo tujipe. Pesa zenyewe ziko wapi? Ziko ndani. Yaani na mimi nilikuwa napanga kiba na tukishazibeba tu
Ito ndo tukupendea mama. Lazima ile safari yetu kwenda Korea. Ah, twende Korea mama. Eh? Ni mwanangu. Naam. Mpaka saa hii umenichelewesha kwenda airport. Mama, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawapendi. Kama kitu gani? Elvira na Masumbuko wanateseka sana. Uliwaona? Yeah. Na safari kwenda airport naacha. Mama, wewe umesahau simu. Asante mwanangu. Asante sana. Ile habari kwenda airport mimi naacha. Keni. Tunapaswa tushirikie habari ya Masumbuko na Elvira. Ah mama, hicho ndio ninachokihitaji mimi. Hicho ninachokipenda sana. Ni lazima tuwasaidie Elvira na Masumbuko. Sasa wewe habari ya ule mwanamke ambaye unafuatana naye. Songa sana kufuatana na ule Bella kusudi tupate kujua siri zote za Maria babake Elvira na Masumbuko. Yeah. Mm-hmm. Unafikiri mimi nampenda Bella? Bella simpendi. Mm. Bali nataka tu tusaidie wale watoto. Tu. Asante, na kufuatilie sana. Haya mama. Asante. Jamari ameshafia kutoka Rwanda Kigali. Yuko hapa. Haya basi subiri kidogo na naoga kidogo kisha nakuja hapo ofisini. Haya nashukuru. Ben, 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 ben.
Umechukua begi chumbani? Sijachukua ile, angalia kwanza kwa Elvira baba. Elvira? Kwa nini umechukua begi? Mimi nimechukua nini baba? Mimi sijachukua kitu ile, ni kwa sababu Masumbuko. Begi limekwenda wapi chumbani? Wewe chukua begi chumbani baba. Nilikwambia sikunyiga watoto waezi wa. Umechukua begi chumbani? Baba, unajua kama mimi. Sio ukae kae na baba, baba leta begi hapa. Twendeni sema tu makaka mvimba wenu tukatunuka sasa. Twende kutaleta ile begi kukaa baba. Sijui ni waezi wakubwa. Pida, pida. Baba, mtizame kama mtani kutana na pesa. Baba, sikia jambo ya hapo. Ya,